majambazi ya UDA na majambazi ambao wamejificha kwa shule kama ambao wanajiita wao ni principal wa mashule. Murang'a County Governor ni wa chama gani? UDA. Murang'a County Governor ni wa chama gani? UDA. Yule aliandikia Uhuru Kenyatta nini? Barua. Andike pia principal barua. Aende. Hatuwezi kuwa na gaidi mukora inaitwa Gatura Girls High School. Iko Murang'a County. Katika hii Gatura Girls kuna principal ambaye ni jambasi, muizi, cartel. Na huo muizi wameshirikiana na mbunge ya maeneo kule. Mbunge maeneo kule. Huyu mbunge anaitwa Edward Murehu. Hatuwezi kaa katika bwana Edward Murehu anakaa katika National Assembly ambayo tunajadili maslahi ya jamii, maslahi ya shule. Huyu Edward Murehu ako na 149 million per year ya CDF. Anapeleka wapi? Anakula na malama, anapeleka kwa shule. Wanataka kujua hiyo. Kwa nini wazazi wanabeba msigo? Kazi ya kujenga dom kujengwa sio kazi ya mzazi. Unless watoto wachome shule ndio watakuwa wanabeba msigo ya kujenga. Lakini kama watoto wajachoma dom, hiyo ni kazi ya national government, county government and area MCA and constituency mbunge. Nataka kuambia hivi bwana Edward Murehu, tunataka kujua maslahi yako wewe kama mbunge. Ni kazi gani unafanya kwa National Assembly? Ni maslahi gani unawakilisha kule katika National Assembly? Na ni debate gani unapeleka kama mbunge kama Edward Murehu? Ni kazi gani hii Gatura? Hai, nataka kujua principal hii 1500, 2000, 10,000 na rangi ya kubebeshwa wazazi na watoto unapeleka kupaka nyumba yako na nyumba ya mbunge ama mnafanyia kazi gani? Si wao wale walituambia kwamba serikali imechaguliwa na Mungu. Kwani Mungu ndiye amefanya watoto wakuje na rangi kwa shule? Watujibu ya kwamba bwana governor Erungu Kangata, wakati ulikuwa senator ulijifanya wewe ni mjuaji, wewe ni kiherehere, umeandikia bwana Uhuru Kenyatta barua ya kwamba ground ni tofauti. Hata sisi pole tunakuambia kwamba sisi ni wazazi, tunakuambia ground ni tofauti. Siwezi peleka mtoto shule na unanibebesa ujinga kama hii. Ati nalipa pesa mingi. Unaniambia nilipe pesa ya kujenga dom 2000. Baada ya 2000 nimelipa. Baada ya kuna principal na mbunge anajua, baada wanatuambia tukuje na 10,000. Ya kufanya kazi gani? Na hii rangi mnapaka naye nini? Kwa nini pesa ya wazazi walitoa pesa ya kwanza na mjajenga dom hadi wa leo? Tunataka kujua. Pesa ya area MCA, pesa ya county governor, county government, na pesa ya constituency level ya CDF inapelekwa wapi? Lazima tujue ni kazi gani mbunge anafanya na ni kazi gani MCA anafanya na ni kazi gani. Kama huyo principal hautaki kazi katika hiyo shule, kama hawezi kazi, ahamishwe principal, atoke mara moja. Aende. Hatuwezi kuwa wazazi tu wanalipa pesa na principal anakula. Aende binguni. Na mbunge anajua. Hii hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Aende binguni. Hatuwezi. Hatuwezi. Gatura Girls High School. Tunataka kujua mambo ya principal. Ni kazi gani huyu principal anapeleka pesa wapi? Na ni kwa nini anatubebesha mshigo ya kulipa pesa hizi pesa mingi ya kujenga dom? Na dom sio kazi ya mzazi. Dom ni kazi ya mbunge. Dom ni kazi ya national government. Kwani kazi ya governor ni kufanya kazi gani? Na alikuwa na kiherehere hapa 2017 hapa. Akiandikia Rais Uhuru Kenyatta barua. Ati ground tofauti. Hata pia nakwambia governor Erungu Kangata kwamba ground tofauti. Enda katika hiyo shule. Sitoki central, lakini nitatetewa na central. Kwa sababu mtoto akiitwa shule, haifai kusoma si shule moja. Kila hizo shule zote ya county zote hapa ni ya watoto wetu, ni ya wazazi wetu. Hakuna mahali imeandikwa mtoto wangu nafaa kusoma Nyanza ama Coast. Watoto wanafaa kusoma kila county. Tunataka kujua hii shule Gatura hii Girls ni kwa sababu gani ambayo wazazi wanabebeba chumusigo, na ni kwa sababu gani governor hajajua kitu kama hii, na ni kwa sababu mbunge kuna liki hajajua. Kwa nini mbunge hajatembelea hii shule? Ndio hii dom mambo kubebeshwa mzazi kujenga dom. Lazima tuangalie yale maslahi, ili vitu ambavyo tunatukula kama wa Kenya.
Hiyo jinga ambao wengine wanafikiri kama wako ndani ya serikali hatuwezi nyamaza. Kazi yangu kama mwanasiasa, kazi yangu kama mtetezi, lazima nitetetie wazazi wote. Ijalishi ulipigia UDA, ulipigia Azimio, ulikataa Jubilee, ukachagua governor ya UDA, sitaki kujua. Maslahi yangu mimi kama mwananchi, nataka kujua hii pesa wazazi wamelipa 1500, 2000, sasa wameongeza 10,000 na mambo ya rangi. Nataka kujua hizi rangi inaenda wapi? Na pesa ambao wazazi walichanga kwa hii shule, kwa nini wajajenga domu? Na kwa nini mbunge amejua Edward Muriu na amenyamaza? Hii mura yote hajawahi ongelea. Na 149 million kwa hii mbunge anapeleka wapi kama hiyo domu mbunge hajajenga? Na pesa ya governor ambao wanapata ambao ni masomo, hii pesa ya governor ya county anapelekanga wapi kama hii domu ya Gitura High School Girl ijajengwa? Tuataka kuambia hivi principal, kama kuna wale wanakuogopa huko, mimi siwezi fanya kazi upumbafu ya kulipia ndugu yangu pesa mingi na pesa ya jinga, na siwezi kubali kununua rangi kukuja na kuje, kwa sababu ya dom. Mimi mwenyewe nitakuwa nasi, nitakuja na guns tukungoe katika hiyo shule. Opusi kama yetu siwezi kubali. Mimi mwenyewe nita make sure nimeogariza ni guns tukuje tukutoe. Kama tuko na mbunge bwana Edward, huyu Edward Mureu kazi gani anafanya kwa parliament? Kwa constituency fasi kazi anafanya? Na bwana governor Irungu Kang'ata fasi gani anafanya? Na yeye anasema yeye ni lawyer. Kazi gani, criteria gani? Bwana governor, ninakutuma kutoka Jakaranda bunge ya headquarter ya Kenya mzima kwa masuala ya wananchi. Kuanzia kesho tembelea hiyo shule, uliza principal na wazazi, hii pesa ambayo tumesanya na hii rangi wanataka, kwani wako na mradi? Wanataka kupaka manyumba rangi? Wako na mradi mali? Oya. Neke. Amuta tuibia. Mmetuibia mure mrefu. Amuta tuibia. Ati mukika mahali mnasema sijui guok mana tongara ne guo ne ure ne guo. We cannot tolerate that. Hatuwezi kubali. Hizi ni ujinga. Hii shule lazima tujue hii pesa ambayo tunalipa kama wazazi ni pesa gani? Na mnapeleka wapi? Kwani mimi nitolewe tax? Bado ni principal aniambie nijenge dom. Kwani hiyo shule ni ya mama yangu ama ni ya baba yangu? Bwana mwache ujinga principal zingine bwana. Hii principal ya Gatura hili wache ujinga bwana. Anaitwa nani? Jina ndio tutataja, akizidi tutataja jina yake. Akizidi tutataja. Tutataja jina yake kizidi. Taja shule RUTO aende huko. Shule ndio hii. Gatura. Gatura. Girls. Gatura Girls. Yes. Ni mumama, si ndio? Tunataka kujua nani. Elimu ndio jina. Agnes. Agnes. Wairimu. Agnes. Lazima tujue yeye kazi gani anafanya. Machogu aende huko. Yes. So, bwana si Yesu wa education. Tunakuuliza ya kwamba katika wewe, katika mambo hii, mambo yako hii, kwa nini hujaenda wapo? Kwa nini? Kisungu inakusumbua wewe kama minister. Hiyo ndio shida yako. Kisungu inakusumbua kama minister. Sijui wewe ulisomea shule gani? Wakisini watu ambao wamejua Kisungu. Wewe ulitolewa wapi? Ndio maana Wakisii walikukataa mambo ya governor. Bwana William Ruto kama rais, toa huyu jamaa Machugu, sio hawezi mambo ya education bwana, hawezi. Hawezani nayo. Ni mtu asijua, analala akitembea. Vitu zake anafikiria. Huu ni minister gani? Hao ndio minister wanafaa kupelekwa nyumbani. Bwana William Ruto peleka huyu CS nyumbani, hajui mambo ya elimu. Kama hii shule ndogo tu hapa Murang'a. Mimi kama mwananchi nimepiga mbizi nikazama nikajua makosa iko wapi. Yeye ni minister, anatumia fuel, anatumia pesa yangu. Najui. Na pesa mingi. Ndio maana akitembea analala tu. Kisungu anarogota wapi? Peleka huyu jamaa nyumbani, huyu siasa fai bwana. Kama ni lazima hii siasa kuwe ni ya Wakisii, Wakisii ni wengi ambao wamesoma. Tuletee Mkisii fulani mwingine ambaye amesoma. Si huyu. Matiang hawezi kukubaliana na kwa sababu masomo yao ni tofauti. Degree yao ya Matiang iko juu sana. Hawezi na degree ya UDA. Degree ya Matiang iko juu sana, hawezi na degree ya UDA. So tafadhali. Bwana Governor Irungu Kang'ata na mbunge Edward Mereu, ya kwamba muangalie shule Gatura Girls High. Tuambie principal pesa ambao wazazi wanalipa ni pesa gani, na hii rangi wametisha. Wamepata contract ya county, wanataka kupaka nyumba ya makaunti. Ndio tujue. So tafadhali mpige mbizi. Ya mwisho, watu wa ODM, mimi niliama ODM kitambo.
mimi niko Jubilee na ODM tuko na share. Baba yangu ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ako na share ya ODM. Wao ndio walianza ODM 205 wakati wa katiba mpya. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni kitu moja. Raila Odinga ako na share ya Jubilee. Ndio maana tulitoa wale waizi tukabaki na Jubilee na tukaleta ndani ya ODM. Nataka kusema hivi. Watu wa ODM bado itachukua muda mrefu. Hakuna mahali jalasa naenda. Hiyo ni kweli yenye iko uchi haina nguo. Ukweli ni ukweli mtupu. Nitoe nguo. 2010 muliandikia William Ruto barua. Mukamexpel. Hakuenda. Miaka 5 akakula. Kwa sababu gani? Koti. Kuna sheria. The same same. Huyu mama. Hey, Mrs. Pangwi, sijui nini. Sisi leo ni yes. Si mulijaribu kumshtua. Akaambia Edwin Sifuna mulinipata hapa na siendi mahali na niko hapa. Si yako. Si alikula 5. No when buy. Si hakuna mahali mlempeleka. Sasa jalasi mtatumia njia gani kutaja jalasi? Kama mtachange mambo ya ishi, mambo ya sheria chama ya vyama na mtafute wale majaji ambao wanajua mambo ya siasa, si majaji ambao wanatumia kama remote control watatoka. Lakini kama bado tuko na majaji ambao ni remote control, jalasa anakula hii miaka yake na ODM, alafu atakuja kuchaguliwa na chama. Na jalasa akiresign, sitaki niwafiche watu ODM. Sitaki niwafiche. Jalasa na wapinyorosha asubuhi, anarudi na independent. Alasa kuja na UDA mtawashinda. Lakini akikuja na independent, si wadanganyi, saa 12 jalasa anachaguliwa mbunge. Bwana gine tora bwana. Haya. Wacha kuning'orea. Haya. Nasema hivi. Ukweli huwa ni auma, lakini ndio ukweli ya mambo. Ya kwamba jalasa akikuja na o, na UDA, mnamshinda jalasa. Independent anashinda. Lakini akikuja independent, Kisumu East, Sakir Sabir, Muhindi amekula miaka 10 na independent. Nataka niwapee historia. Sakir Sabir na jalasa. Tulia ndugu yangu, tulia. Ninakumbuka Migori County. 2017 Migori County. Naitwa kule Masara. Suna West. My friend, mutia ODM alihang ticket. Masara ilichaguliwa na independent. My friend, oh, inataka maombi. Asandini sana na Mungu wabariki. We kila mba chukwe.